unapafahamu kwa yule kijana ndiye kusimulia yule mwindaji alinisaidia? Oh, Joel. Ndio Joel. Ndio napafahamu. Naomba unipeleke. Sawa, tuondoke. Kamlasi. Alizi ya mila, miko na utamaduni. Karibu tupo. Asante. Nimepata ujumbe kuwa ulikuwa unanitafuta. Kwa hiyo nilikuwa naelekea shamba. Nikaona nipite nikusikilize ndio niendelee na majukumu. Ni kweli? Wazazi wetu wamekubaliana kuwa sisi tuoane. Kumbe ndio maana mdogo wako kaniita mke mtarajiwa. Kwani ulikuwa ujui? Ndiyo, mimi nilikuwa sifahamu jambo hili. Na mamangu hajanikalisha akaniambia na kuhusiana na hiki kitu ningemwambia. Ndio hivyo. Sawa. Lakini Kojo, kwanza nikuombe samahani kama nitakukwaza. Samahani sana. Lakini kiukweli ni kwamba mimi sijawahi kukupenda. Sina hisia na wewe za kimapenzi. Na kuchukulia ni kama kaka yangu. Mimi na mpenzi wangu tunapendana, afu tuna malengo mimi na yeye, tuna ndoto zetu. Siwezi nikakatisha ndoto zangu na mpenzi wangu kwa ajili yako. Yaani samahani, niishie hapo, lakini siwezi kuwa na wewe. Oh. Kumbe shamba limeshapata mlimaji. Hasa kuja kusema. Haina haja ya msamaha. Kwa hiyo hauna shida. Hamna shida yoyote. Hakuna kitu chochote. Karibu tu. Kweli? Kweli kabisa. Shukrani sana. Sawa. Naomba nikutakie kazi njema. Karibu. Haya, kuja nifike shamba. Sawa. Kamlas. Alizi ya mila, miko na utamaduni. Asante. Kamlasi. Alizi ya mila, miko na utamaduni. Karibu binti wa mfalme. Asante. Kamlasi. Alizi ya mila, miko na utamaduni. Karibu binti mfalme. Asante. Joel, nakuomba mara moja. Tamaida, nisubiri hapo. Basi. Naomba nitazame. Joy, nimekuja kutoa shukrani kwako. Haswa kile ulichonifanyia, msaada ulionipatia ni mkubwa sana. Shukrani. Ya nini tena beti mfalme? Joel, ni wajibu wangu kutoa shukrani kwako. Pana beti mfalme. Watu wa alizi yote ya Kamlasi, tumefunzwa tamaduni za kusaidia mtu pale ambapo anakuwa na matatizo, hususani katika familia ya mfalme. Tamaida, abe. Njoo. Abe binti mfalme. Pateza. Joel, pokea zawadi yangu. Ya kwangu mimi? Ndiyo. Nimeitoa kutoka ndani ya moyo wangu. Hii ni zawadi yangu kwako. Asante binti mfalme. Sawa. Naona hali ya hewa haiko sawa. Acha sisi tuondoke. Asante mtumwa.
Kamlasi, Alizi ya Mila, Miko na Utamaduni. Kamlasi, Alizi ya Mila, Miko na Utamaduni. Mpishi wa mfalme, una uhakika umeweka sumu ya kutosha katika chakula kile? Ndiyo mwana wa mfalme, nimeweka sumu ya kutosha. Sawa sawa, kuna zawadi nimekuandalia. Jiandae kupokea zawadi hiyo. Unaweza kwenda. Bahati, unajua umeniita usiku huu lakini sijaelewa umenitia nini? Ni kweli kabisa nimekuita usiku. Nitaka nikwambie. Ndio. Jiandae maana giza limetanda, kesho panakucha ili nuru ionekane. Giza limetanda, kesho panakucha ili nuru ionekane. Unamaanisha nini? Yaani ule muda wa mimi na wewe kukutana kila siku usiku unaishia leo. Upo serious kabisa? Ndio. Ni ukweli unaniambia? Yaani ninachokuambia na maanisha. Sijataka hii furaha uioneshe hapa. Naomba utaioneshe kesho, furaha hii itakamilika. Mani. Alafu nimemkimbia mwana wa mfalme. Hajui nimeenda wapi. Naomba nirudi mapema kabla hajajua kwamba nimetoka kwenye ngome ya mfalme. Nina furaha. Basi rudi nyumbani mapema. Sawa. Ili usimkorofishe mama. Bye. Sawa. Mzee Singi. Ndiyo mzee Mbanda. Hiki kifo cha mfalme kinatatanisha. Nimeutazama mwili wake. Mdomoni anatoa mapovu. Kwa umri ambao nimefikia kwa mwili wangu huu, nimeona mengi. Huyu atakuwa amekula supu. Mzee Mbanda, mdomo wako utakuponza. Wewe hauoni wazee wengine wameshapotezwa? Eti? Hili nalo neno. Na ufunga. Mtabiri, mfalme ameshafariki. Kwa sasa inabidi tuandae maziko. Kimila haiwezekani. Mpaka majuma saba. Linachomoza mpaka linazaa. Na tutafute ngoma tucheze. Hapo ndio tunaruhusiwa kumzika. Mtabiri, nisikize vizuri. Ninachokizungumza hapa ni amri tu. Mimi sina mila wala miiko. Au na unataka kufa? Na nyie wazee mnaonisikiliza, andaeni watu kwa ajili ya maandalizi ya maziko. Nadhani nimemaliza. Kamlasi, Alizi ya Mila, Miko na Utamaduni. Binti mfalme, nimemleta Soji. Soji, nadhani mnafahamu mila zetu. Mwana wa mfalme ambaye ni binti haruhusiwi kukanyaga kwenye mazishi ya babake mpaka pale yatakapopita majuma saba, ndipo anaruhusiwa. Natamani sana ningehudhuria msiba babangu. Na kuagiza kwa niaba yangu kaniwakilishe kwenye mazishi ya babangu.
Nenda ukajiandae. Sawa, nitafanya utakavyo binti mfalme. Na pia utaondoka na Temaida. Sawa binti mfalme. Temaida, nenda naye pia ukajiandae. Sawa binti mfalme.